mambo nyewe weta. Haya sawa sawa. Andu amushe mweka. Haya vijana tusikizane sasa. Leo tumekuja hapa kama wanaoka tukiwa wageni wa ndugu yetu Kabogo. Tuonane na nyinyi Mundu. Mundu. Yangu itakuwa machache. Juzi tulikuwa hapa kama wanaoka. Tukasungumza na wananchi pale Makongeni. Lakini hatukuwa na mmoja wetu kutoka Mlima Kenya. Baadaye tuliongea na bwana Kabogo. Tukaongea na mama Karua. Tukaongea na spika Mturi na wenzao. Kwa sababu gurudumu ya oka ni kuleta Wakenya pamoja, kuunganisha Wakenya ili tutatue matatizo yetu. Na sisi kama wanaoka, wenzangu watasema ingine, lakini nataka kuambia tukishika usukani, na tunajua tutashika usukani. Mimi nimekuwa mbunge kwa miaka mingi, na wengine pia wamekuwa wabunge. Tukiwa nyumbani katika mashinani, mwananchi wa kawaida kila siku akitembelea mbunge ana shida mbili ambazo lazima tutatue. Shida ya matibabu na shida ya elimu ya watoto wao. Hiyo ndiyo inakuwa shida kila mtu akija, akienda kwa Gideon ni hivyo, akienda kwa Msalia ni hivyo, akienda kwa Jirongo ni hivyo, akienda kwa Kalonzo ni hivyo. Sasa wanaoka na partners wetu kiingia, jambo la kwanza kwa mwananchi wa kawaida, kila mtu atapatiwa NHIF card ili akienda hospitali apate matibabu. Tunajua inji ambazo hasina mali kama Kenya zinagaramia insurance ya matibabu kwa kila mtu. Kwa sababu wewe kijana ukiwa mgonjwa ukienda hospitali, matibabu ya tajiri na yako ni pamoja. Kama ni corona ni corona. Kama ni malaria ni malaria. Jambo la pili, sisi tulikuwa na mzee Kibaki. Na nyinyi watu wa Mount Kenya mnajua wakati furugi ilitokea mwaka wa 2007, kura imeleta udanganyifu. Mzee Kibaki ameshika usukani. Wengine wetu kama mimi na Martha Karua na huyu Kalonzo, kama hatungesimama na mzee Kibaki, Kiti ilikuwa imeenda. Kweli rongo? Nikaenda nikaleta Kofi Annan, nikaleta Jakaya Kikwete, nikaleta John Kufuo. Tukaketi, amani ikarudi Kenya. Kwa hivyo we have a proven record of peacemaking, peace building and peace maintenance in this country. Jambo la tatu, ndugu zetu nyinyi ni vijana, nikiangalia uso yenu ni vijana tupu. Serikali ya oka ikiingia, vile mzee Kibaki alipeana elimu ya bure mpaka standard 8, nasi tutasukuma mpaka chuo kikuu. Na wewe kama mzazi, ikiwa una kadi ya matibabu kwako na familia yako, ukiwa mtoto yako anaweza kusoma kwa ile shule mtoto wa tajiri anasoma kwa sababu ya serikali, kazi yako sasa ni kuzalisha mali. Hapa Thika tunajua viwanda mingi zimefungwa. Kweli rongo? Wale walikuwa wanafanya kazi kwa viwanda, sasa mume sukuma gurudumu ya boda boda, ingine mambo ingine,
Sisi kama wanaoka tutachangia kurudisha uchumi ili Kenya iweze kuendelea kama mataifa ingine. Nikimalizia vijana, unajua nyinyi, you are the majority. Nyinyi ndio mnabeba uzito wa matatizo ya Kenya. Musibahatishe maisha yenu. Mtu akija hapa anamwambia akiingia kwa serikali atawapatia kila mtu shilingi 6,000. Na saa hizi he's literally the co-president of Kenya. Kwa nini ampatii saa hizi? Hiyo inaitwa utapeli wa siasa. Musibahatishe. You want to have leaders who say what they mean and mean what they say. Wakija kwenu. Kwa hivyo, tukipigia hapa debe ndugu yetu Kabogo. Huyu Kabogo mimi nimemjua akiwa kijana mdogo. Tumekuwa na yeye bunge. Ni mtu wa kuaminika. Na yeye anataka kurudi amalize kazi yake. Mtampatia? Wangapi wanasema watapatia Kabogo kazi yake? La mwisho vijana. La mwisho. Nataka kuwaomba vijana. Wewe umesikika, sasa sikia. Sawa sawa. Sisi kama wanaoka tuna azimio moja. Hakuna siku moja sisi tukiwa katika uwanja wa siasa wa Kenya damu ya Mkenya itamwagika au mali ya Mkenya itaharibika kwa sababu ya siasa. Hatutakubali hilo lifanyike katika Kenya hii. Kwa hivyo tunataka nyinyi nyote mufurahi kuwa wa Kenya badala ya kuvumilia kuwa wa Kenya. Asante.